Uhali gani mwanafamilia wa Mandriva Shini First Media? Aisee, mambo yanachemka mtandaoni kama kawaida yetu. Tunakutana kujuzana ya mtandaoni. Siku ya leo tuko hapa na Oscar Media kutoka Instagram. Wanasema bodi ya ligi haina makali. Oscar Media wanaendelea kusema wakati Simba inaondoka hapa nchini kuelekea Dubai kwa ajili ya kambi yao ya siku saba. Tayari ratiba ya ligi kuu ilikuwa tayari imeshatoka na walikuwa wanacheza na Januari 17 na Mbeya City hapa kwa Mkapa. Oscar Media inaendelea kusema katika hali ya kushangaza, ratiba ya mchezo huo imesogezwa mbele siku moja na itachezwa Januari 18. Na wala bodi ya ligi haijatoa taarifa yoyote ama sababu ya kusogezwa kwa mbele kwa mchezo huo. Oscar Media inaendelea kusema ila kwa hali ya kawaida unaona kama Simba wanaichukulia poa bodi ya ligi kutokana na kambi yao huko Dubai. Hakukuwa na sababu yeyote ya msingi ambayo imetumika kusogeza mbele mchezo dhidi ya Mbeya City. Bodi ya ligi haina makali na hata hizo kanuni ambazo wameziweka za timu kuomba mchezo kusogezwa mbele ni nyepesi. Ndiyo maana hawa wakubwa wanaamua wanavyotaka. Hii ni Mandriva Shiri Media kwa mastori moto moto, please subscribe, tuendelee kukupa habari kila zinapojili.